Ongwana, sasa tumeamua na haijawahi kutokea ndani ya Watanzania. Tunana sisi. Ongwana. Ni bonge ya movie ya Kitanzania iliyoumiza vichwa vya watu. Ongwana. Movie ya ukweli. Wewe unahusika. Kwa hiyo kabla masaa 24 kusha, hakikisha huyo mtu amepatikana. Kwenda nje. Iliyochezwa na wasanii wa ukweli Ahmed Ulotu, Mohamed Mwikongi, Snura Mosh, Bad Boy, Echi Baba, Dorin, Lea Musa, Kishoka, Joseph Mkumbae, Pasha, bila kumsahau mtoto machachari anayeitingisha Tanzania, Wada. Ongwana inasambazwa nchini na Chris Creation and Production. Usikose na kala yako ya Ongwana. Sasa ipo madukani ndani ya VCD, VHS na DVD. Moto wa radi Ongwana.